unajua hata mimi naambia hii wa Kenya, sijui magijana inaenda huko Somalia kukua Al-Shabaab. Sio lazima aende huko, iko kasi Kenya. Kama mimi napatana na hii ndugu yangu, ikafusa yeye kuchunga control. Ama namna gani? Eh, mimi siku hizi ni mchungaji wa kondoo. Si ndio? Siku hizi tunachunga control. Kwa hivyo ile vijana wale ambao naenda sijui Somalia kusoma Al-Shabaab, oyee mkuje hapa hivi. Mchunge control na mnalipwa mzuri. Waifo ile kijana wote ambaye hata ile ambaye imeenda Somalia, tunaalika nyinyi mkuje hapa Naro. Iko kasi mingi sana. Kasi sio ya Al-Shabaab, kasi ni ya kuchunga control. Kama namna gani? Eh, ni hivyo. Hata kasi nyingine tu ni ya kukula nyama hapa, tunakula tu nyama na tunafurahia sana. Oye, twende.